Yesu ni rapta. Kila we kila deta basamu. Daba wa Sunday nitamona Yesu wangu akimeremeta. Sunday nitamona Yesu wangu akimeremeta. Kwa nehema yako tu mie naishi, siko nguvu wala uwezo wangu. Kwa nehema yako tu mie naishi, siko mali siko fedha na dhahabu. Kwa nehema yako tu mie naishi, siko nguvu wala uwezo wangu. Kwa nehema yako tu mie naishi, siko mali siko fedha na dhahabu. Yo, Father Jesus, you are the best. Ukuniacha chayo mengu ya test. Sitochoka, sitochoka kukupraise. Utochoka, utochoka kunibless. Na, unataka nisi sana. Kwa Yesu kuna hivi vya divine. Kofi salvation, shida nyingi sana, Christ no solution. Nada kwa kwa niwe safety conclusion. My promotion, say. Kofi salvation, shida nyingi sana, Christ no solution. Nada kwa kwa niwe safety conclusion. My promotion. Kwa nehema yako tu mie naishi, siko nguvu wala uwezo wangu. Kwa nehema yako tu mie naishi, siko mali siko fedha na dhahabu. Kwa nehema yako tu mie naishi, siko nguvu wala uwezo wangu. Unasema kwa nini? Kwa neema. Kwa neema tu, kwa grace ya God. Kwa neema yako mitu naishi. Ah, beautiful song. Yani kitu hatari. Kitu noma sana. Karibu sana bro. Asante mwana, shukrani. Yani kwa mtazamaji, kwa msikilizaji wote kwa pamoja. Jipige intro ya jina yako ya Mpesa na jina yako usanii. Tuende. Yeah, mimi kwa jina ya Mpesa ni Livingstone. Yeah, Livingstone. Livingstone, yeah. Jina usanii ni Young Livingstone. Young. Yeah. Na ukizeeka? Nitakuwa tu Young Livingstone, okay. Sio muziki ya izeki manzi, tunaleta muziki ya kuishi duniani, sio? Noma sana. Nataka si wenyewe tuishi, muziki itaishi, sio? Kabisa. Yeah. Karibu sana ndani ya Destiny FM. Yeah, yeah. Na karibu sana katika Piston Garage. Yeah, asante. Ambapo leo tunapiga bonge la sherehe hapa. Yes, yeah. Yaani wewe ni msanii mmoja uko lucky sana kuweza kukam kwa hii nje, tukua nje. Manzi kabisa. Si ndani. Yeah. Kwa mbio sana kwa sababu kidogo muda kuna vile unakimbia. Yeah. Young Livingstone ulianza usanii lini kwa sababu nimekujua kidogo for some time. Yeah, okay, msanii usanii nimefanya 2015. 2015. Yeah, but ngoma ya kwanza nika release 2016. Yes. Nikiwa kule. Ngoma ya kwanza. Yeah, so 2018, 2019. Yes. This year sasa ndo nataka kufunika sasa kabisa. Kuharibu, kuharibu. Yeah, kuharibu tu mwanze. Mm-hmm. Fanya vile inafaa. Yes. Two generations tu mwanze. Uh-huh. Yeah, wajue kuna God. Na hiyo ndo, ni calling. Kabisa. Yeah, manzana God anawapenda sana, sio? Alright. Yeah. Huu wema tumefanya ndio ulikuwa wa kwanza? Ngoma ya kwanza iliko, ilikuwa itwa Dreams. Dreams? Yeah. Iliko kirap hivi, yeah, unapiga rap, eh? Yeah, manze. Yeah. I'm telling you, so far how many songs ya Livingstone ziko chini ya jina lako? So far ni mfanya ngoma kaa 6-7. Mm. Na kuna ngoma zingine zenye nimehold, nimeshikilia. Yes. Ndo anataka kuziachilia sasa. Yeah. Big up sana manze. Unajua ukiona kijana akijitoa kufanya muziki wa injili, yeah, si kitu rahisi. Yeah, sure. Easy. Yeah. MCUT, yeah. Lipi swali upande wa wake Young Livingstone? Mimi sina swali. Mm. Yangu ni kumcongratulate. Yes. Na nimwambia bro, you're going places. Uh-huh. Yeah, put God first. Yes. Na sisi upande wetu kwenye media tutapush muziki. Uh-huh. Aha. Yeah. 2021 umefanya kitu kipya? Yeah, kuna ngoma mpya inaitwa Kaa Nami. Kaa Nami. Ndio, kae nami, akae na wewe, akae na sio wote, sio. Guza kama kakapela, okay. Kwa rap ama kitu kingine. Yeah, kana mie kila siku nikinagalami na nikitoka toka nikiru jubrana ndani na hami nikilala nisao jura kita ndani kana mie we kana mie. DJ, let's do this. Ojilia. Oh yeah. Kana mie we, sende popote, kana mie we. Sinichokia kana miwe, usende popote, oh oh. Sinichoke kana miwe, usende popote, kana miwe. Sinichokia kana miwe, usende popote, oh oh. Sinichoke kana mi kila siku nagalamina, nikitoka toka nikirutu ndani na nikilala nisao jana kitandani. Kana mi nilisema jani nyweshe na maji adu ya kita mtu ya mpeleka jona mbali mchungaji mwema niokote njafundani. Oh ya, nilisema jani nyweshe na maji adu ya kita mtu ya mpeleka jona mbali mchungaji mwema niokote njafundani.
kya matam na mi ukosa matam na mi ugopa matam na mi uchoka mehidi utomini toka matam na mi ukosa matam na mi uchoka matam na mi ukosa tumne hit utomini toka yeah kana mi we sende popote kana mi we sini chokya kana mi we sende popote oh oh sini choki sini choke kana mi we sende popote kana mi we sini chokya kana mi we sende popote oh oh sini choki sini choke huyu na yule akiwa kusaka ndo jioni bajara kule akizunguluku jo huku bajara kule kwa jua kale mfunike na wako mwavule huyu na yule akitoka kusaka ndo jioni bana akule akizunguluku jo bajara kule kwa jua kale mfunike na wako mwavule chako kivuli matam na miukosa matam na miogopa matam na miuchoka mehidi utomini toka matam na miukosa matam na miuchoka matam na miukosa Yani baba muziki umeenda shule ukagraduate. Beautiful. Kitu yako kufunga ama uko na kitu? No. Yes. Mimi ile kitu ningeomba. Leo tumekutana hapa na Kezia na Young Livingstone. Yes. Waketi wafanye collabo pamoja. Si ndio? Na tuna support. Exactly. Kabisa. Oh, we wish you well. Yeah. We wish you all the best, bro. Sali mimi mafans wako waambie kitu yako mwisho kutoka kwa roho. Asante sana kwa kwa pale vo kwa watching wangu kwenda kwa YouTube channel ku subscribe manze. Thank you manze. Asante na shukuru God wa bless sana. Nitazidi kufanya mziki mzuri, mziki wa kuinspire, mziki wa kujenga, wa kuburudisha. Sio, hiyo ndo calling yangu manze kwa hii mziki. No, asante God wa bless zaidi. Sio, Young Livingstone Kenya, Facebook, Twitter, Instagram, pale YouTube ngoma ziko pale ngoma kali kali. Please enda pale, angalia Young Livingstone Kenya. Sio? Yes. Nawapenda. Mwaka huu tungoje vitu hatari? Yeah. Kabisa manze, collabs zina come through, ngoma kali kali zina come through. Yes. Yeah. Moto sana. Kabisa. Amekuwa ni Young Livingstone msikilizaji na mtazamaji tunakachora na yeye na asante sana kwa kuja bro. Thank you sana. Na kama Mahabu. Destiny FM, Destiny Media, Piston Garage tunasema tuko nyuma yako kama msanii ambaye ni kijana unasema kwamba unataka kupiga ukua as young as now. All the best bro. Asante na shukuru. Tuende kaza DJ. Let's kinagalamina nikitoka toka nikirudi ndani na nikilala nisahau jana kitandani kana mi nilisema jani nwesi na maji adui kita mtu mpeleka jana mbali mchungaji mwema niokote nga kondani oya nilisema jani nwesi na maji adui kita mtu mpeleka jana mchungaji mwema niokote nga kondani Thank you so much. Hey, mambo vipi bro? Ai, vipi mambo mzuri kabisa bwana Yuka guys.